kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Kutoka pembe zote za nchi, hii ni Sam TV. Karibu. Nchi ya Marekani, yani USA, imeweza kutoa tahadhari kwa wenyeji wake ambao wanaishi maeneo ya Kisumu kutokana na hukumu ya mahakama ya upeo inayosubiriwa kutolewa siku ya Jumatatu. Kutokana na ujumbe waliotuma upande wa Twitter kupitia kwa embassy yao iliyoko hapa jijini Nairobi, wanasema kwamba mahakama ya upeo inatazamiwa kutoa hukumu yao tarehe 5 mwezi huu wa 9, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na kesi iliyowasilishwa na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kupinga ushindi wake Daktari William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza. Kupitia kwa ujumbe wa mpenzi mtazamaji upande wa Twitter, walisema kwamba Kenya imekuwa ikishuhudia ghasia za uchaguzi wakati na baada ya kipindi cha uchaguzi, ambapo walioshindwa na walioshinda waandamana barabarani, kitu ambacho kinaleta msongamano wa magari barabarani, na huenda maandamano kama hayo yakaleta ghasia za vita, ambapo inawalazimu maafisa wa polisi kuweza kuingilia kati ili angalau kuweza kuleta amani, kitu ambacho kinazuia biashara kuweza kuendelea, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na ghasia. Kutokana na hayo, nchi ya Marekani, mpenzi mtazamaji, kupitia kwa maajenti wao ama embassy yao iliyoko hapa jijini Nairobi, wameweza kuwekea wananchi wao vikwazo vya kuweza kuzuru maeneo kama Kisumu, ambapo inakisiwa kwamba ghasia, maandamano pamoja na uchomaji wa mali utekelezwa kwa sababu ya kuweza kutoridhika kutokana na hukumu ama matokeo ambayo walikuwa nasubiria, na matokeo hayo pindi yanapotolewa unakuta kwamba hawajaridhika, kitu ambacho kinasababisha wao kuweza kuleta ghasia. Hii inakuja baada ya zile siku ambazo tume ya mahakama hapa nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, siku ambazo ni 14 ambazo wamepewa kikatiba kuweza kusoma na kuweza kusikiliza malalamisho ambayo wameweza kuwasilisha na ule upande ambao au kuweza kuridhika na matokeo ya uchaguzi, mpenzi mtazamaji, kuweza kukamilika tarehe 5 ambao ni Jumatatu, ambapo siku hiyo hiyo wanatazamiwa kuweza kutoa hukumu yao ya mwisho kupitia kwa jaji mkuu ambaye ni Martha Koome. Sasa swali langu, mpenzi mtazamaji, nauliza, hatua hii nchi ya Marekani imeweza kuchukua ya kuweza kutoa tahadhari kwa wananchi wao ambao wako hapa hivi nchini Kenya, nchi yetu tukufu, ambao aswa wenyeji wao ambao wanapenda sana sana kuzuru maeneo kama ya Kisumu, kuweza kuwaonya kutozuru maeneo kama hayo haswa siku ya Jumatatu, siku ambayo nchi yetu ya Kenya inasubiria kuweza kupata matokeo ya mwisho kutoka kwa jaji mkuu ambaye ni Martha Koome kuhusiana na kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kupinga matokeo ya kiti cha urais kwa kila ambacho waliweza kusema kuweza kuridhika na jinsi ambavyo zoezi hilo liliweza kutekelezwa. Kimawazo ama kupitia na maoni yako, huu unaona kitendo kama hichi nchi ya Marekani imeweza kuchukua, unaona ni kitendo kizuri? Sema nasi kupitia kwa commenting section, na tafadhali nakuomba usiweze kukosa kusubscribe. Jina langu naitwa Edwin Onyancha na hii ni Sam TV, kituo nambari moja. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.